Hello Mungai Eve. Leo tuko na Mungai Eve kwenye interview. Niaje Mungai Eve? Poa sana. It's good to have you on show. This is the first time Mungai Eve anaapia akiwa interview. Na feel aje? Unjua umezoea kutushikia mic sana. La, na feel awkward. Na feel like it's not sio venye nimezoea. Ndio. Najua kuelewa. Na feel kidogo kidogo nitaanza kukuuliza maswali. Hata mimi na feel nikani hivyo nikai interview ni yangu manze. But I'm so happy, like, tuko kwa screen earlier. People are asking a lot of questions about Mungai Eve. Vitu mingi sana, nataka some of those questions, and you said clear, manze. First of all, wacha tuanze na basic. Mungai Eve, ulianzaje, ulikujaje na Mungai Eve, uliamwaje tu kuamua kusupport kina stupid boy, Gota City, because that's what people know you. Okay, basically, my idea was about kusupport youths, especially when you are metoka ghetto, jupia mimi ni mghetto. So I wanted to at least ni raise watu wenye wako. Hey, umetoka ghetto kweli wewe? Eh. Hey. Sikai. Ah, okay. Usha kula chapo madondo wewe? Sana, hata nimekula lunch. Ah. Hebu asemeni kani kweli. Ungeiwa umekula chapo madondo kweli? Sana. Oh, so umetoka ghetto. Na hiyo ndio kwenye nimekupush. Yeah. Hiyo ni one thing to make get straight guys. Swali ya pili. Hebu sijui tuende na gia gani. Wacha tufanye kitu ikuwe controversial. Madocho. What about him? All over videos, tumeona videos karibu almost videos kaza wote tunaona Madocho, Mungai Eve hapo. So people have been asking. Leo tumeona kwa Jalango TV. People are really asking what relationship ya Mungai Eve na Madocho ni gani? Are you guys dating? Watu wanauliza. Are you dating Madocho? Okay, our relationship basically it's on business. Sisi ni ma business partners. Yeah. And if any case, maybe kuna ma vitu zingine. I don't know. Maybe. Hapana. Watu wanasema mna date. Ukoshua mjaika na Madocho pali hivi mkaonekana. Okay, let's insist on business. Maybe tumeka places, tumeongea biashara, tumeplan projects. Yeah, in everything. Unajua time will tell. It's true. Time will tell. Wisi jakata. Unisawa. Wacha tugoje basi. Time iyan. Yeah, unfold the situation. True. Yeah. Lakini watu, I hope muna get the answer. Hizi ni maswali zenyu sio zangu. There was another issue. Juzi nimekuona kwa DJ Shitty. So you are acting, right? Okay. Tuko na project Mob na Shitty. We're trying to tunapanga vitu Mob, so maybe you're going to see more of those. Yeah. So, oh, ni kitu yenye itakuwa continuous? Yeah, it's a continuous thing, yeah. Oh, when is the next video dropping? Because tushaona moja and it was awesome, by the way. Very soon. Probably even next week. Yeah, let's say very soon. Ushawai square. Okay, sijawai. Though, kitambo nikiwa maybe tuseme high school, I used to think okay, I used to feel like I can. I feel like, okay, me personally, I used to do a lot of poetry. Nilikuwa na recite poems. Sana. I got a lot of certificates. Nini. But I used to feel like maybe naweza act. Maybe siwezi. Maybe nawe hivyo. Yeah. Kali sana. So, by the way, uli act vizuri. Kudos and continue doing great things. Unajua, a lot of youths hapo inje wana kuangalia sana. Because you are inspiring a lot of youths. It's good. Yeah, and we really appreciate God for you. Yeah. Because industry ilikuanga imetulia sana. Hakuna mtu alikuwa na pay attention to those upcoming artists. Ndio. Speaking of which, Gota City is now famous. Nini? Kuna mta ingine, utaenda mta ingine tena ama you're still doing more of Gota City? Okay, tukisha exhaust Gota City, we'll have to get some, tuende kwa mita zingine, to get some other people, to wainue, because basically nimekuambia it's about kuinua watu wenye wana, wasani wenye wana, upcoming artists. Okay. Yeah. So, tukisha exhaust kwa Gota City, we'll have to get another group. Speaking of which, yani Mungai Eve, mtu akitaja Mungai Eve, ni just positive. People walikuwa na upload your courage. Juzi, we saw a video ulikuwa Dandora, Damset. Ugopangi kwenda hizo places? Because people are asking, how are you going to these places? Okay, how I'm going? First of all, nobody would fear kiwa na God. I believe in God. True.
in everything I do, mi na believe Mungu, yeah. Ako hapo, he will cover me. Plus, awa watu wa ghetto, I don't like venye watu hapa nje wanaonanga ni kama, wao sijui ni watu wako aje. Those people, aki, I swear, they are very friendly by the way. They can't harm you unless wachokoze. And always, hata mimi ukinichokoza, I'll have my comebacks. Sindio? So, hawana issues, sio watu ati wakuogopwa. They're nice people, yeah. Amazing. Continue doing a great job. Sasa mse akitaka kukufikia, like, akitaka kuja mta yao, anakupata aje, how do they reach out? How do they reach me out? Okay. Maybe I can tell them, wengine wanani text kwa IG at Mungai underscore Eve. That is my main account. Kuna zingine Mungai Eve zingine, but mine is Mungai underscore Eve. That one, yeah. So, kuna wenye wanani text, maybe me and my group, I have a group, by the way. I have a very amazing director, at Director Trevor, big up. So, yeah, I have a strategic director, at being frank. Yeah, mtamjua tu. They'll get to know him. Yeah, so, ukinitumia kazi yako hapo kwa Mungai Eve, tuta go through tukiwa as a team tuone what we can help, please tunaweza saidia in everything. Na pia approach ya mse ina determine whether you're going to be helped. Juu kuna mtu ata kutext apa kutext tu kimadharau ati oh Eve, ah, kwani how much does it take kuwewe kusaidia mtu? Unaona ulisaidia kina stupid boy, pia mimi nisaidia ai. Okay, vile una approach mse ita determine sana too. Yeah. You have to know how to approach mtu, muonge vizuri, na pia the DMs ziko mob. So usiboeke when you text and I'm not replying. Pia wenye wanaweza reach out to my directors, you can text them, itakuwa much easier. Yeah. And it's a lot of work. I mean, una manage aje, because saizi everywhere you go, Mungai Eve, una manage aje, how do you get your own time? How I get my own time? Sinema kwambia I have an amazing team. Yeah. So, it's all about teamwork. Tunasaidiana. True. Yeah, and above all, I have God. True. Sasa nini sitaweza na Mungu? Enyewe. Nini? Hakuna. Kabisa. Yeah. Mungai Eve, shout out, and we pray to that God that aendelee kukupepesha, uzidi kuvuka mipaka. Amen. There's a lot of questions we would wish to ask you, but tunajua uko busy pia. We are happy for the moment tumetupatia and to get to know you better. My fans, if at all you have any other questions for Mungai Eve, stay tuned. Atakuja siku moja tena awapatia a whole story, true or false? True, I'll be coming. Anyways, kama kawaida tukiwa na guest, tunamwambia jiintroduce, jimarket, venye watu watampata, kama kuna YouTube channel, watu wa subscribe. So, Mungai Eve, do the honors. Okay, as I have said, utanipata Instagram at Mungai underscore Eve. That's my main account. I understand kuna zingine, but mine is that one, I insist. Juu kuna wengine wana text kwa zingine, wanasema, oh, I've been texting, na misi kuona juu, it's not my account. On YouTube channel at Mungai Eve. To say my all platforms ni at Mungai Eve. Yeah, guys, I'm really happy with the support I'm getting from you. Naomba muendelee kuni support, you subscribe, you share, you like. Yeah. Watu wa kuwatch video na wa subscribe. Watch us now. Anyway, guys, Mungai Eve is such a vibe. You should meet her personally. Ukipatana naye kwa street, mwambie hi Mungai Eve. Utabambika, it's such a vibe. Anyway, it's been a minute and we love it. Tumeenjoy sana and I hope you guys at home pia mmeenjoy. Adios.